Masha Allah, tabarak Allah. Nakudoni nani, nimban tahadira fahama. Isa chikum ane buka I yan tahtahadu I mukkinu ni yanin takuan nakpatani. Chitugani yanin tahpatu. Rangala ukunu na'ma ziko. Chiwawe na uharusi, chiwawe na uhafla, chiwawe na nakhtaraja kuwa kaniya yotu maana chiwa hata mahaba ya kubundukile bundukile rana mimba ambun rana kalbi mzimawo majaraha ya mo itakupozo ni izia maana tapaka atari iyo peke maana itakupoza isma imo kako mimbani upato manwa na salwa isma haja ya ni utahajo malungo inu ziko apa ntahpato ni mahalambi tena ukunu niba ntahadira fahama Arurufai, kaina ikuzuro kosumati kisipa kalamne ibe ikibu fini iti chiwamin shishirejisi aroswaan. Aroswaan maana ni harusi sura soka chimini. Masha Allah tabaraka Allah. Weta kwa dhani alamu imbeni ijeyasi shizalila baka lamne. Na inao ni hadia ba iti wa mutu na mpamutu hadia kalamne. Wai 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 mis khadir ta isa salamu I inawakum wonte ahlina wonte kalamna ka jinsize nanko kansa salamu ina ponani abasa wa mzere maadama ni wantu vitu ifahamena idanganyena mazika dam wa laham maana masha allah tena rangala ukulu na mazika mpaka uko ntahadiro kula vida neema ize mitakenda ka uko bakulawa Woi, tena handu gani mtawe? Madama Abasa na mbiremi handu 50 tomora hapa. Mi ruhu ya mfanyi 50 la. Na masha Allah, tabarak Allah. Ike yawe takhtahajuka oko takubiga ina ukunu takhtuwalelewa menewe. Akhdari, marone, woi. Izi kila jima nasuloa habaikumi kwa nakupuwa mtu maana uje. Ni yeye safi ukhadiru khtomora maana yako wanru wana majunia majunia zintu hawa khadiru khtomora hawana bakalbi yao khtomole la chintu lakini wako wanru wana zusinti mbili nkuru kukhadira kumamba menzile enda tana hanzu iji yami na khtahajo ya khalbiyo ina khsulo mi khalbiyo isa na khsulo bulu ii maana yikamba alamu ya somali na khalbiyo ina khsulo ii ingine na ii lakini haba mui ni barabara leo ukhadira khtara hata mbilizi mui mojitu shpenda ruhu na fiyachi wako salamu jisa amini ni vishizo ina nkome wonte wimu kalamnaye kakabu bila ya jawabu maana ya apa yuko atari zimui ni maf woi atari izi takta ajaba wembe atari izi chiwawe na takhaja ukunu jisani huo oku kama pauni na maka iyo maana ukunu ni pesa za kutulbarati tuntakulilo ntakambiloa ni kakadha lakini ni chintu mape zani upanduro taksitu zomboze apa masha Allah tabarak Allah sadiri kwa tami walakini masha Allah masha Allah masha Allah izi zote tena magonjo Wai. Miss Khadir Khovata Nima Toyinu Dio Itahkova Tokila Moya Eta Kashihona Big Telefano Nambari and Takambiloa Funguro Ninan Tan Hamanini Samaninambiri Sabinambiri Hamsini Siojisanin Famishiza Mane and Akin Rudiral Funguro Tano Samaninambiri Sabinambiri Hamsini Nanambari si Takinonia Bakam Arwa Rufai si Mane Kalamne and Galani Mane Telefano si Yanin Takahajo Namiskiti wadarmari kumbere la ala chiwani na tahadi wa ntuwa wili watatu wane wuhada kalamne wuhudumio Muhammad Said assalamu alaikum ya alaikum salam masha Allah tabarak Allah adhal mubarak chimo katike wena we kalamne maana tumere kakabu bila jawabu mbuzi zongo mbe zonga mirazo zote mbe swafete mwimdi mawe insha Allah hayyetena mardu beiko amani safa amani ka khairizna Full khairi maana ya maana ya maana ya maana ya Mungi wa furaha maana ya mezi mzimawe ba mezi wa furaha Masha Allah, maana ya niko ka furaha ni imo nami Tafadawa za bidawati saa dawezi saa hii fapi za mbongi Zote hii vokisha kulkulu zawe zonte Tafadhal maana hii maana ya ni hadia takadira peleka mumbani Hata uje mtu takunusho jisitu idimbaraka inayo Idimbaraka inayo Atargabu mpozeme Basi alhamdulillah, chisula iyo tu si chisulo na shpete
وما تشوى موجيتو تاني تسمي دو اما دام وي اهل البلد وزماني موجيتو نتخبالا معنا اما دام جسي قلب زيتو موجيتو نفانا جسي نظيفة موجيتو نفانا جسي ما شاء الله اتوب عرفت اقولي اي ماشي واي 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 بس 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 قادر يكوختتما بامي وكولا نعمة ايزي زي لزيرو ابا سو جوابو يخواتيك معنا لكن تقام بيزي ورامي وطيتو نوبلي ومراشكي ndoni apa kama kwa madrikani kwa madrikani zombo izi kwa apa mashallah ما شاء الله